taarifa hii ya tanzia ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Mondeku eneo bunge la Butere katika kaunti ya Kakamega baada ya genge la majambazi waliokuwa wamejihami kwa silaha butu kuwashambulia na kuua watu watatu kinyama huku wengine wakiwachwa na majeraha mabaya. Nimeandaa taarifa hiyo. Ni usiku ambao umekuwa mrefu kwa wakazi wa Mondeku hapa Butere kaunti hii ya Kakamega. Usiku kucha mayowe yalisikika kona zote za kijiji hiki baada ya genge la vijana zaidi ya 20 kuingia hapa kwa kishindo na kuanza kutekeleza unyama huo. Hapa ni majonzi na kilio. Nilikimbia huko nikamkuta mtoto bwananga amekufa. Nikamsongesa mahali alikuwa ameanguka huko, tamu ilikuwa tu tamu. Lakini hawakuanza kwa kuua. Mwendo wa saa 7 usiku, majambazi hawa walianza hapa soko la Mondeku ambapo walikuwa wamefika kutekeleza wizi kwenye maduka soko hilo ambalo ni ndogo. Walinzi walipowasikia walipiga nduru na mayowe, nduru iliyoamsha wenyeji. Security haiko huku tu kabisa. Kwa sababu soja akikuja, nduru zikianza, wanaanza na hao watu. Watu wameogopa, kila mtu ameogopa hata kuja hapa kufanya kazi. Inaaminika genge hilo lilichukua nafasi hiyo kuingia vijijini. Genge lenyewe likipiga nduru kana kwamba ni wenyeji wa kijiji hiki wakisema kulikuwa na wezi. Wakazi walipoitikia mwito na kutoka manyumbani, hapo ndipo walianza kushambuliwa kwa kukatakatwa. Watu walikuwa wakisema tuni watu tu wawili, wezi wawili tumeshika, kumbe walikuwa hao wezi. Vile mtoto wangu alifika ndiye alikuwa wa kwanza, ndio walimkata shoka akaanguka. Sasa babake kwenda kumtetea, yeye pia akakatwa mdomo. Yote aliyetoka nje alipatana na shoka au upanga na kusababisha vifo vya wenyeji watatu na idadi ambayo haijajulikana, wakiwa wamewachwa na majeraha mabaya. Walikuwa watatu, mmoja alifikia. Sasa ananiambia weka chini panga. Niliweka chini panga. Kumaliza kuweka hiyo chini panga, alichapa na shoka kwa kijiwa. Kilichosalia sasa ni kiwewe na kijibaridi. Ukitaja tu mtu ati pengine tunaanza kushusha kama ni wewe umekuwa na haya maneno, kidogo wanakuambia wewe ndio utakuwa next. Tukio hili limetokea baada ya kisa sawia kufanyika eneo la Emureko, eneo bunge hilo la Butere, miezi miwili iliyopita baada ya genge la majambazi kuvamia boma moja na kumuua kinyama mzee wa mtaa na nduguye. Mama bane. Ni makiwa kwa familia hizo ambazo zimapoteza jamaa watatu.